tulia basi, mbona tunapeana vipi, mbona tunalazimishana kama hivyo, tulia la kupeana, tukae chini tupeane. Sasa mambo kupeana nini? Mbona papara? Mimi na papara nataka nijue. Nipe vyombo yani. Nipe sasa. Wewe si uchiri. Mimi natulia, nipe nipe. Unajua tumeshapata tabu sana, tumehangaika kuangalia watu huko nini. Mtoni nipe lazima. Mimi nifundishe nijue. Wewe tulia. Yeah, napiga msumali wa kichwa, mwili unangoja kabuli. Masha nipiga picha, nege zimetoka kivuli. Dunia tambala bovu nalidekia kwa shida. Nitahidi kusovu bila kutumia fufiga. Natamani nisimame ili none mangalimi. Moyo umejaa ukame kuhema na jitahidi. Uchumi wangu umesimama kama behewa la utibi. Maskini unanizodoa bila kutumia kusnetch. Sikia sasa. Kwa kumbe kutoka kule kote ndio ulikwenda kuja kunipa kitu hicho. Mbona nikata steam? Sio kukata steam, mimi naniuma, mimi mtoto wa kiume, unajua kutoka kule uko unataka kuja kunipa kitu hichi. Mimi naika ulinzi ujue. Nimeka ulinzi sana ujue, mpaka dakika za mwisho tunaingia hapa. Kwa nini unataka kunipa kitu hichi? Bwana, mtoto wa kiume asina mimba kubwa. Sasa hii box box nini rafiki? Umeona vizuri unakuja kunipa nini? Unakuja hapa unaniambia mshikaji wangu, mbona kama hivyo jamani? Mbona pia na shida za mawazo?